Yes, gaitha kama na mwira rero bitu okore gwothe uratwira rero ri no muthe muthenyo ngi mwega muno ngai aturathimite na muthenyo wa umuthi twina mugeni wa mwanya muno ukiri haha ni mundu wiguma muno bururi ni wa Kenya uria ni prophet mukanadu mudugata ya ngai na muthenyo wa muthi ni tukoko tukiraniria nake no na itamunyitete ugeni ndirenda nyambe nyite muguna wakwa ugeni ambia mugeithie na tunyitire mugeni witu wa muthenyo wa umuthi ugeni. Yes, thank you muno mwira rino toiwo waigwa mthenya wa umuthi tukire na nabii pastor Kanyari kwa umuthi na kiuria giothe koretwo kiriria kumenya kuma kurio we withini wa industry ya gikuyu tukire haha niguo kuhingo guo wabere twambe tumunyite ogeni akoro akigeithia mwiruriri karibu sana. Thank you sana. Thank you mwiruriri. Asante sana, God bless you. Na ndake na muno nitondo wa content creators wamekuja kunitembelea. I'm so happy. Mimi sijawahi ona hivi. Nimeona kweli, nimeanza kupendwa. Ni kweli. Na unapendwa cha kweli. Na haa comment section nejo ni ugozi through comment nado ni makuwa data muno. Na liu na wanyade wabio, nikofena adigi mudu raku ilori ya bende na kinyata kuhui. Na wanyade wabio introduce ugeweweyo na ukora kuwaku. Okay, majina yangu ni Prophet Victor Kanyari. Mm-hmm. Wengi wananijua na kuna watu wananijui. Kanisa yangu inakuwaga hapa Kayole Junction, Njiro. Mm-hmm. Na nimefurahi kwa sababu ya yenyu kuja kunitembelea. Mm-hmm. Kwa hivyo ningependa kualika watu wote kujeni church. Mm-hmm. Yeah. Digo kiuga ati wendo ni wongererekete na ũndũ ũyũ ũkĩte thutha waku gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria mũno. Hii no twende kũmenya thutha waku gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa TikTok, every social media platform. Hihi nĩkĩĩ gĩcenjetie? Mambo mengi yamechange. Mm-hmm. Mambo mengi yamechange sana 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 sana. Kutoka niingia TikTok, hata nyinyi mmeingia leo church, mmejionea. Mmeona watu wengi sana wamekuja wa TikTok. Hii ni kitu mimi sijai experience. Kutoka niingia TikTok, watu wamejaa huku. Hata hii magari unaona ingine ni ya watu wa TikTok ambao wamekuja kwa sababu ya kuniona katika TikTok. So mimi kwangu kwa social media imenisaidia kuliko TV yenyewe kwa sababu nimeona watu wanakuja because of social media. Yeah. Tudone nyuma theni wa service mthenya wa umuthi. Nejiguire kwina andu mekumite different counties. Yeah. Guka gukorwo magishiriki theni wa service. Yeah. Hihi like makorago mokite kwa mokira ake kana. Yeah, watu wengi huanga wanakuja because of healing. Najua mimi ni prophet. Hiyo ni kitu moja watu wajajua katika TikTok. Mimi nabebwa na Wakenya kama a prophet, mtu ambaye anaombea watu wanapona, watu wanabarikiwa, anapata nyota zao za ile kitu ambayo inawasumbua. So watu wanakuja church kutoka Mombasa, Kisumu, Eldoret, wanalala hapa kanisani, alafu tunakuwa na ibada on Sunday. So that's why unaona kuna watu wengi wametoka mbali. Ukoretwo ringi ukihujia ta kwa hinda rigana atia uguo. Nimehubiri for 25 years. Now is 25 years now. Nikiwa katika mambo ya kuhubiri. Ungirikithania tene kuhudia kwa hujagio tene na rĩu ta tha ici uri aguguthiete. Wakorwo rĩu nginya andu ni mahujia nginya nenda-inĩ togu wakĩingĩria TikTok ri. No uge ungienda kuga atia kuhusu change yo ahujia no my encourage maingĩre TikTok tondu ta TikTok nĩ gũkorwo rĩngĩ Nairobi mũno. TikTok sio rahisi, mimi tu ndio naezana naye. Sio rahisi, ni ngumu sana kwa sababu kuna watu watakubeba vibaya, kuna watu watakubeba pengine unaongea na gay, unaongea na homosexuals, kuna watu watafurahia hiyo kitu. Na ukilinganisha pia mahubiri ya zamani na saa hizi, zamani ilikuwa rahisi kidogo maana watu wako wamedharau Mungu. Lakini saa hii kuna ugumu sana. Lakini I thank God maana we are trying. Yeah. O the Farid gaga orito wago hi no twende kumenya thini wa utugata waku wa nashamania na mathina atonejiguire ukiga hi wa netwa muishi wa netwa conman kurumira ihidari ya 310 kuona area ni watiganire nayo na no twende utumenyithie thutha wa gutigana na 310 hihi ministry yako lilwe hana the. Yeah, wakati wa 310 nasema kulikuwa kuzuri kidogo maana nilikuwa napata pesa. Watu walikuwa natuma. Lakini sasa hivi ni kugumu sana. Lakini we thank God kwa sababu tunaendelea, tunashukuru Mungu, Mungu alishanibariki. Sasa mimi ile kitu nafanya tu ni kusaidia watu. Sana wale wagonjwa, wale wako na shida. Jana uliona tulikuwa tumeenda kwa mama fulani ambaye alikuwa na mashida anaitwa Grace Mokue. Na saa hizi tunajitayarisha, nimeonesha wakubwa wenyu wagonjwa, niko na thousands and thousands ya wagonjwa ambaye nafaa kwenda kuwatembelea na tukuwasaidia. Yeah. Na kama dadango hapa amesema watu wamekuwa wakikuita conman. Vitu kama hizo ni wewe, ni ukweli wewe ni conman? That's a good question. It's a very good question. Kuna watu wananiitaga conman.
wanaweza sema lakini sijui kama ni shai wa kono. Unajua unajua mtu anafaa kusema mimi ni conman kana ni shai mkono. Lakini kusema tu mimi ni conman na pengine sijai kukon. Ai, that's wrong. Unasakiwa niwe nimekukon ndio useme kabisa mimi ni conman. Lakini kama sijakukon sio vizuri kunijudge. It's not good. Ni nini ilikuvutia sana kuingia TikTok hata kutoka huko kwa conman? Oh, mimi nilikuwa najaribu. Siku moja nilikuwa hapo nje nikaweka simu on. Kuweka simu on, mimi nikastuka nikaona watu wanaanza kusema Pastor Kanyari hapo chini inaenda comment na nikaona tumefika 2000. Ah, mimi nikafurahia according to me. Na nikasema nasikianga huku na kuaga na gift, simu ni gift. Mimi nikaona nimeanza kutumiwa gift. Na kuangalia kwa M-Pesa nikaona niko na kama 7000. Sasa hata mimi singetoka huko. Nikaendelea kungangana ukaa huko. Sasa hiyo ndio mambo ilinivutia. Kwa hivyo Kenya ilifanya ukae huko kabisa ni pesa. Hapana, si uwezi sema ni pesa kwa sababu hata mimi napeananga pesa. By the way kwa TikTok mimi napeananga pesa kuliko zile pesa napokeanga. Kama umekuwa katika live zangu umeona nimekuwa nikisaidia watu wagonjwa. Hata leo umekuwa church. Umeona most of the people hata wanakuja kwa hii kanisa mimi nawasaidia zaidi ya vile wananisaidia. So sikuingia TikTok kwa sababu ya pesa but naingia TikTok to make sure kila mtu amekuja church. That's my desire. Watu wakuje church. Yeah. Akurumira na mutabo wa TikTok nitoe your single. Yeah. Itiko. Yeah. Nituonete airetu igine mageretie hihi kona ni ya wedo wa kukulwe. Yeah. Hii ni otode otome nyidhie. Ni usemaniti na challenges. Hii ni wamwe no shio kana kukani. we kweli ni interviewer. mimi ni single by the way. Nilikuwa nimeoa msichana ambaye tuliachana. Sitakai kumtaja jina lake sana. Kwa sababu tuliachana. But she's a good girl. Mimi ndio nalea watoto. Mimi ndio nasomesha watoto. Na pia mama yao sio mbaya maana every now and then anaweza nipigia simu aniambie shida ni gani, kama kuna shida ya mtoto ananipigia simu na sort. Lakini kwa sasa sijapata, yeye alipata mtu wa kumuoa, lakini mimi bado sijapata mtu wa kuoa. Wasichana wengi wananikatia katia hivi, I'm happy, hata mimi nafurahi kukatiwa, si vibaya. Na mimi pia sijakatia mtu lakini when the time come nitakatia mtu. Ni kwa nini hujataka kuoa na si ati nikukosa umekosa? Unajua mambo ya marriage inajiletaa kwa roho ya mtu. Unasikia ni kitu imekuingia, unasikia you want it. Unaweza ambia watu mimi sioi mwaka huu, lakini next week watu wakikutana na wewe akuta uko na bibi wakuuliza, na kweli kuliadaje? Ni kitu, yani ni kitu inakukutanga. So mimi nitasema when the right time comes. Yeah. The Lord will make it happen. Hapa kanisani washirika waletangi shida wakiona pastor au hana bibi. Hakuna first lady wa kanisa. Washirika wangu wanakuaga wazuri sana. Hakuna mshirika hata shahidi uliza hiyo swali. Hakuna. Mimi nachangana na kanisa yangu. Kanisa yangu jai niuliza watu nashikanisha harusi, watu wanaoana hapa na lakini mimi hawajai niuliza. Wanajuaga tu pastor wetu when the right time come ataoa. Na kwende tu koreto gidina brethini wa online. Yeah. We na Mike Sonko. Hii notode okoro ugetuthereria toduka adumaraiga ni cloud chasing. Awezi cloud chase na mtu kama Mike Sonko shuali. How can you cloud chase with Mike Sonko? Naezaje tukana Mike Sonko. I cannot cloud chase with Mike Sonko. By the way, I cannot. Because angekua menishika na defamation. Angekua mesha nishika kisema nilimuaribia jina. Something like that. Lakini hajanishika. Na finally anitumia pesa udhu ni pesa kidogo. Sikuwa na cloud chase. It was ilikuwa hivyo. Yeah. Tushake mwena wa TikTok. Yeah. Hei hidewa gift re mudo wetu wa Tizian. She gigiri 50. Eno mudo lejuwira wa mugu etariki. Niki kukubu shagiri ya hale Tizian. Napenda tu Tizian. Sinika handsome. Napenda tu. Kila mtu anajua Tizian is handsome. Na mina mpenda tu Tizian. Maana Tizian is a husband. Ni mtu handsome. Ni mtu mzuri. By the way, hakuna siku utawai sikia Tizian ametukana na mtu. Tizian huanga achambagi watu. Tizian ni mzuri. Hata mimi na matusi kuliko Tizian. So Tizian ni mtu mzuri. Alafu most of the time hata huanga ana ni gift. Ni gifta wangu. Na saa zingine hata akiwa na shida ama awe na jambo anaweza nipigia. Niambie sasa pastor. Hata nikimtaka church. Anakuja tu saa hizi. Yeah. Na nimesikia wewe hata umeconfess kwamba huo unatusiana huko TikTok. Hiyo unaona kama ni jambo mzuri wewe ukiwa mtumishi wa Mungu na huko wewe unatusiana. Inategemea matusi ni nini kwako. Unajua inategemea matusi ni nini. Unajua ukiita mtu ng'ombe, ng'ombe ni mnyama. Hapo hakuna matusi umetukana maana vitu zivivi. No.
Yeah. Na pale TikTok venye kuna msichana niliona pale ukiombea ukisema pokee. Mm. Unamwambia utamrushia gruneti. Ni ukweli wanakuja confess wamebadilika ama hiyo maumbile? Huyo anaitwa Choku. Choku ni gay. Is a gay ni homosexual mani nini? Gay ni hao wanaume ambao wanatumika inaitwa two sim card. Wanasemanga hivyo sim 2 na sim 1. Yeah, sim card na sim 2. Sasa mtu anaitwa Choku ni best yangu. Ni rafiki yangu hata kama ni gay is my friend. Tumejuania kwa TikTok na mimi I don't judge people. I just pray for people, I just talk to people. When the right time come, mtu atabadilika. So siwezi kosa kuongea na Choku eti kwa sababu yeye ni gay. So sometime nikiingia live tunaongea na Choku, tunacheka naye. That's it. Na hata akitoka Germany atakuja kunitembelea church. Na nimemruhusu. Yeah. Kwa hii dalili yako leo dhini wa ministry, nijikuria ukigweta hihi wa Network False Prophet. Niki gitumite ukoro ugithie na mbere. Yeah, watu washainiita false prophet na waliniita false prophet kwa sababu ya 310. Na waliniita false prophet kwa sababu ya ile scandal ya Mohamed Ali. Zamani sana kitu 2014. Kitu kama 2014 mpaka sasa ni miaka ngapi? It's like 10 years. 10 years. Watu waliniblend kama false prophet kwa sababu kuna scandal ilikuwa imetokea ya kwamba prophet Kanyana alitisha 310 na pia anatumia sijui potassium permanganate kitu kama hiyo sijui kitu kama hiyo. That was a scandal na ni wale watu ambao walikuwa karibu na mimi walijaribu kuniharibia jina. They tried kuharibu jina. Unajua mtu anakutafuta hawezi kukosa. So they tried, it was like that. Ilikuwa fake. It affect in a way kwa sababu those years nilikuwa naaminika na watu sana. People they trusted me so much. Na it didn't affect, lakini saa hizi naona hata I'm doing better more than hata siku hiyo. So I don't see any problem. Yeah. Niki gikoreto gikugushiririe thini wa gukoro ugiteithiriria andu. Yeah. By the way, my mission size ni kusaidia watu. My big mission size ni ku make sure mtu ambaye yako hospitali amepata treatment nzuri, ku make sure mtu ambaye yako ana school fees amepata school fees. And that hiyo ndio umeona nikifanya church. I just want to make a person smile. Hakuna kitu kingine mimi nataka kuhubiri. Ndio maana challenge hata wahubiri. Hata mimi nilikataa sadaka. Nilisema mimi sitaki sadaka kanisa yangu. That's why unaona inatolewa na ipeana yote. Inatolewa na ipeana yote. Na hata ile imebaki na ipeana. Sasa mimi na challenge hata wahubiri kama they are true men of God, waache kusema Kanyari ni wa uongo. Wao wahubiri wote hata wao wakatae sadaka kama mimi. Wakikataa sadaka kama mimi ndio waniongelee mambo ya TikTok. Lakini hakuna mhubiri yako na ruhusa kuniongelea mambo ya TikTok na bado wanachukua sadaka alafu wanasema Kanyari is a false prophet. Yeah. Na leo nimeshiriki hapa na nimeona kwamba hata kama kumetolewa sadaka ni kidogo sana. Yeah. Na ukanimakikasikia ukisema ulinunua hii uwanja 100 million. Yeah. Na bado kuna hiyo pesa unasema ulikopesha Mike Sonko sijui 10 million. Hii pesa yote ni uchungaji tu ama unatoa wapi pesa? I'm a businessman. I'm a businessman. Nafanya business. Mimi ni mwana biashara na I do business. I have a church, yes, but I do business. Yeah. Tukirekiriria. Yeah. What kind of a lady are you looking for? What kind of a lady am I looking for? Hey, lady mwenye ataletwa na Mungu. Mwenye tu nitampenda, mwenye atanipenda. Just that. Any girl. Just any girl. You're ready. I'm ready. Na nitronete ogitsera kuria mwena wa Kayole kwa muiretu muini wetago mukuhe. Yeah. Niki kirago kusiririe uthie kou na ramuteithiri atia wacera kou. Yeah, mimi simujui. By the way, nilipochukua chokora wa Nairobi ndiye alinikuta hapa. Atuko anajua na chokora wa Nairobi. Chokora wa Nairobi aliniona kwa TikTok, ndio kwanza alinitusi sana chokora. alinitusi sana. Mimi nimetukana na watu wengi sana by the way. Kina Mosh one, everybody Kenya me aintusi. Chokora wa Nairobi alinitusi sana, akasema Kanyari we. Na nikaona, I saw that clip, nikaona, but mimi sikustuka kwa sababu that's normal. Na ni kawaida. So chokora akanikuta hapa akaniambia kuna muimbaji mkubwa sijui yako na shida hii, amekuwa affected, ako na shida, ana chakula, anataka kujiua, anataka kufanya nini. Nikamwambia saa twende, mimi siendagi mahali. Mimi natoka kanisani kwangu kwa nyumba. Sasa huyu akanipush sana. Unajua mimi nikisukumwa saa zingine I do what mtu ananiambia. Akanipush akaniambia pana. Na unajua chokora akiamua, ai mimi sijaipata mtu ananiambia hivyo. Akaniambia pana, lazima tuende, tukaenda. So nilipoenda kusema ukweli, nimekuta Grace ako na shida sana. Mpaka chakula akula, it was a problem. So what we did, wakati nilikuwa naelekea huko, account yangu ya TikTok inachangagwa hata 1200, 300 nikisema.
wanachangaga sana within 1 hour, lakini ilifungwa siku hiyo. Akaunti yangu ikafungwa ya TikTok zote mbili, original and backup. So nikakuwa na kengine hapo kwa na 1000 na kukiwa ngangana wakatoa 10000. Lakini walipotoa 10000 mimi nikatoa pesa zingine kwa mfuko pamoja na shopping na nini tukamwachia. Na anahitaji 50000 ya kusomesha watoto. Kwa hivyo tumesema on Monday tunapeleka watoto shule. Yeah. Hey, na unafanya kazi mzuri sana na ningeomba uendelee tu hivyo hivyo. Sasa tuseme kanisa yako kwenye wanakuja saini wengi ni wenye wako na mashida. Wengi wale wanakuja kutoka zamani, kanisa yangu hujai kuja mtu ana shida. Inakuja watu kutoka zamani hata wakati wa 310. Kanyari watu wanakuja kwa Kanyari kutafuta solution. Watu wanakuja wale wagonjwa magonjwa ukimwi, kansa, watu wamefungua manyumba. Yaani watu walio na mashida au ndio wanakuja kanisani. Kwa hivyo siwezi kusema ni matajiri wanakuja church. Kuna matajiri lakini sio wengi. Wengi ni wale wako na mashida ndio wanakuja hapa kusaidika. Na kuna wakati nilikuwa naona unatusi washirika wako vibaya sana. Wengine hata unawapiga. Hiyo jambo uliwacha ama bado liko? Sijawahi piga mtu. Kupiga mtu sijawahi, lakini kutukanana natukananaga saa zingine. Yeah. Nikikasirika because I want people to be good. Yeah. Sometimes nikikuita ngombe sijakutusi. Nitakuita ngombe na nikupatie pesa ya biashara. Go start a business. Nitakuita ngombe na nikwambie nimekutafutia job. Enda ufanye. Lakini sitakagi mtu ambaye atakuja hapo kanisani yawe mzigo. Nimekwambia enda anza biashara pale, alafu kesho tena nakuona umerudi hapa hauna kazi. I want you to use your brain. Ili kesho uje utoe sadaka na unisaidie kusaidia mtu mwingine. That's why unaona sasa nakasirika. Because unajua mimi ni baba pia. I'm a prophet also, but hata kama sina watoto wangu hapa karibu, I pray a role ya kuwa mimi ni baba wa hii kanisa. So lazima niangalie watoto wangu wale wote wako hapa ndani, they are doing fine. Umeona tuko na vile tumepanga, kila mtu lazima apate pesa, lazima mtu afanye biashara, wengine waende nchi za ngambo. That's what I do. To make sure wamefaulu. Maana wakifaulu, hata mimi nimefaulu. Yeah. Hakuna watoto wengine wa kando isipokuwa wale tunajua wako sasa biological. Siwezi kusema hakuna kwa sababu pengine labda kako. Yeah. Siwezi kusema hakuna pengine yako, maana mimi ni mtu pia. Siwezi kusema hayuko. Kwa hivyo mtoto akijitokeza asiseme nilikuwa, asinikuote aseme nilikuwa nimesema hayuko. So lakini nilisema kama kuna mtoto nje na yako, mama yake aniletee kwa sababu hata hao wawili nililetewa. Kwa hivyo kengine ikakipatikana na nika ukweli niletewe kwa sababu sunana nimezeeka sasa. Sasa nimezeeka sasa, hata sahi nikizaa kabla mtoto toshare na size ya 20 years itakuwa ngumu. Thank you. Ni mchungaji mgani wewe una look up to? Hapa Kenya mimi sina mhubiri mwenye ninaweza kusema uanga ananijaz, lakini Nigeria nilikuwa na mhubiri anaitwa TB Joshua. Ndio nilikuwa napenda, ndio nilikuwa na admire. Lakini Kenya bado sijapata mhubiri ambaye ni genuine, ambaye anaweza kuongea uzuri wake. Hakuna mchungaji, umeswambia hakuna mchungaji una look up to. Sijui kama hapa nyuma kuna mtu wako na swali. Mie nitataka kukuelewa. Hizi anauliza kuhusu hizi Lori za nini? Hizi lori ni za kutangaza mambo ya kanisa, just to do crusades. Nothing else. Hii lori itokagi hapo. Na hiyo ingi hata ni mpya kabisa, lakini kazi yake ni kufanya gospel peke yake. Nothing we do in this church ambayo ni tofauti na gospel. Na naona hapa zimeandikwa TV mingi. Hizi TV zote ni zako na ni za nini? By the way, niko na TV 5 saa hizi. Tano, Prophetic TV, Dani TV, Shifo TV, Vika TV, Furahia TV, na zote ziko countrywide. Zote ziko Kenya nzima kila mahali. That's why nimekuambia I'm a businessman. Hizo ni za biashara. Ziko mixed. Unaweza fanya business na at the same time zinafanya kazi ya kanisa. Maana mimi sitaki, unajua kama Paulo alisema sitaki kuwa mzigo kwa washirika. I don't want to be a burden to this church. Nikianza kuja hapa niitisha masadaka, siezi tisha watu wako na shida sana. Mimi ndio nafaa kuwapea. Bado unaenda kuombea watu kwa wilderness? Kuna wakati tulikuwa nakuona unaenda unavaa gunia unaenda kuombea. Nilikuwa navaa gunia wakati kanisa yangu ilibomolewa. Nilikuwa nimenunua 3 acres mahali kanisa ikabomolewa ikaanguka chini. Sasa siku hiyo nilikuwa nalia sana. And I thank Kenyans, by the way, watu walinitumia pesa. Per day watu walikuwa wanatuma zaidi ya 1800. Every day wakiona nimevaa gunia nikilia, wanaona kweli Kanyari yako na shida. Na ni ukweli, mimi nikiwa na shida nililia. Nikalia. Baa kuna mama aliniambia yeye hanipendi, lakini mtoto wake vile alianza kulia ilibidi atume. So
Sai siendi wilderness. Sai nakaa hapa. Yeah. Sai ni kuenjoy tu life. Sai ni kuombea watu tu sio kuenjoy. By the way, sai ndio kuna shida mingi sana kwa sababu tunaona wagonjwa ni wengi. Watu tunaona kuna mtu amekoniwa 1.2 million. Sasa wewe mtu anangojea nini? Panangoja nimsaidie. Umesikia kusema anangoja nimsaidie. That's what we do to help people. Ni udore kwe dhini waku hihi adogo koja matakoreto mataoketo niwa. By the way, kuna kitu wawajui, I'm the best pastor in the world. I'm the best. Mi ndiyo pastor mzuri duniani, na sijui kwa nini wala waubiri wazuri ndiyo wanapigangwa sana. Hata yule mtoto mzuri katika familia, ndiyo anakufanga akiwa wa kwanza. Ninaomba Mungu nisikufe nikiwa wa kwanza. Nikae kae kwa sababu I know I'm a good person. Yeah. Na sasa tumeona umeanza saa kujitokeza kwa watu. Sasa utaendelea kujitokeza ama bado itakuwa kanisani nyumbani? Hey, chokorana ni sukuma. I'm trying kujitokeza. Jana tumeenda huko na hata saa hii ameniambia kuna mahali pengine tunaenda. So nitajaribu. I'll do that. Kuna event nataka kukualika. Kuna event ya content creator mmoja wetu. Na kwa hapa nyuma anaitwa Paxson. Huyu mrefu. August. Hiyo nataka utuambilie hapa kama utakuja na kama utampea pesa. Itakuwa wapi? Itakuwa pale Blue Springs. Blue Springs, lazima nitakuja. Nitakuja. Chokora akinikumbusha, shida yangu ni kusahau. Kwa sababu niko na mambo mengi, lakini nikipata mtu atakuja asubuhi hapa aniambie ni leo. Why not? Lazima nikuje. Lazima nikiwa hapa utaenda. Hivyo Paxson, lazima tutakuja na nitaleta pesa. Siwezi kuja mikono mitupu. Hapana, I must bring something. Hey, thank you very much. Yeah. Okay, go how katoko kinia how? Ninyeuliza swali. Yeah. Sai, economy iko juu sana. Yeah. Is a chance ni roho gani mnacheza na sijui kama hiyo kwa pande ya majenzi ama. Yeah, mimi by the way, mimi ni president wa TikTok. Na watu wanajua I'm the president of TikTok. Kuna president mwingine lakini yeye hajachukuliwa kuwa serious. Mimi ndio rais wa TikTok. Tuliona ukiapishwa na niliapishwa na Alfred Ezekiel. Ezekiel Mutua aliniapisha kuwa president wa TikTok and that's why nimeanza kutembea tembea kwa sababu nataka kuwa president wa majenzi. Nataka kuwa president wa majenzi. Wakinikubalia niwe rais wao. Hata kama sitaingia State House, wanikubalia niwe president wao tu. I think I'll try. Na hapa kanisa kwako kuna limitations za kanisa. Maybe mtu anaweza kuja the way he or she is. Yeah, kila mtu ameruhusiwa. Si umesikia nimesema mpaka magay wakuje, homosexual nimesema wakuje, malaya wakuje, marastafarians wakuje. Sio mimi nabadilisha watu. It's God who changes people. Yeah. Nikianza kuweka limitation ni kumaanisha niliitwa kwa ajili ya wale watu wazuri. Lakini mimi niliitwa kwa everybody ambaye ako na problem. Hata umeona hapo ndani wale watu wako hapo kusema ukweli ni watu ambao wanataka need. Yeah. Hii kanisa yako iko na branches kwingine? Hii kanisa yetu iko na only one branch peke yake. Tuko na branch moja Mombasa na ingine Kamulu only. Hatujawahi kuwa serious na branches. No, hatujawahi. Tujapata hiyo breakthrough. Kwa hivyo una wachungaji ambao wako chini yako? Niko na wachungaji wengi lakini sijawahi amua kufungua branches. Sijawahi amua. I'll think about that later but not now. Location ya kanisa. Okay, kanisa letu liko hapa Kayole Junction. Kifika Kayole Junction kuna mahali kunaitwa Slotaki chinjio ya ngombe. Mbele kidogo tu utaona kanisa kubwa ya mawe ambayo iko na mabati ya blue na kuna bana kubwa ya kanisa inaitwa Salvation Healing Ministry. Umealikwa. Tunakuwa Jumapili peke yake. Only Sundays. Hakuna weekday services? Nilikuambia sitaki kuwa mzigo ya washirika. So what I do kwanza naenda I do business, I do my work and then on Sunday nakuja nakuwa na ibada na washirika wangu. Hizi siku zingine ni TikTok. Hiyo siku zingine ni TikTok. Tukutane TikTok. Thank you so much. Asante sana kwa kuongea na sisi. Ndio ile hano ndio ndio ile kuongea wa mwisho ile tukihiga. Ndio ndio wa mwisho pia ile wa wakati wa kuhigereria kuga. Mimi sina kitu kingine ya kusema, ni kuambia Kenyans I love you so much. Na wapenda wa Kenya ni mwalika Salvation Healing Ministry. Wewe ambao unachukiwa, wewe unadharauliwa, wewe ambaye wamekubandika majina, wewe hawakupendi, wewe ndio nimeita. Njoo kanisani kwetu. Wewe ambaye wanakuita majina mabaya, wanakuita kitu ambaye sio chenyewe. Unajua kuna kuwekelewa hata mauongo. Unaweza kuitwa mlevi na wewe sio mlevi. Unaweza kuitwa malaya na wewe sio malaya. Mimi naomba wewe tu ndio nimekualika. Njoo tuongee na wewe na tucheke pamoja. And God bless you. Na uendelee kuhubiri pale TikTok. Yeah. Mbona ni ndio nakatu inodo ngiwaku gani zitakaraja waga tuane hado ni hachuma moto media tu media nyige mno haha.
iria ciothe si haho gut dikohata gucigweta ciothe na nengere muruna wakwa neli atuhingire piu aya tugukinya hau mwirari wito muthenya wa omuthi tukwaragagia na prophet akanyari gukuthini wa Salvation Healing Ministry angikorwo wina woni o wothe no witikire gukorwo ukiaraniria na ithui hau theini wa comment section otwira hihi ni atia uraririkanio ni mundu witwo prophet kana prophet doctor Doctor, Doctor Victor Kanyari. Prophet ni Mungu ni ya kutoka binguni. Doctor ni ya kujipatia. Maana kila mtu lazima ajichoche. Yeah. Wewe jibandike majina kabisa. Maana pia dunia itakubandika yao. Okay, thank you Murari. Itikira ukorokia rani ya naidwe kuthini wa comment section. Nijitakuwa Nelly Danger. Until next time. Bye bye. Thank you very much.